Ujumbe wa Umoja wa Afrika umetembelea wilaya Hanang mkoani Manyara leo Novemba 14 mwaka 2024 ili kuwapa pole na kuonyesha mshikamano kwa wakazi waliokumbwa na maporomoko ya tope yaliyotokea Disemba mwaka jana. Ujumbe huu umeongozwa na balozi wa Botswana nchini Ethiopia na mwakilishi wa kamati ya mabalozi Tabelelo Alfred Boang, ambaye amewasili katika vijiji vya Jordom, Ganana na Gendabi, pamoja na kuangalia maendeleo ya mradi wa ujenzi wa makazi kwa waathirika wa maafa hayo yaliyopo Wareti. I am here today with colleagues also from... Niko hapa leo na wenzangu kutoka Umoja wa Afrika, na tumetumwa kama ujumbe kufuatia janga lililotokea katika eneo lenu mwaka jana, kuja kuonesha mshikamano kutoka kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Member states of the African Union, not only with the government of the United Republic of... Sio tu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuleta pole kwenu mlioathiriwa na maporomoko ya tope ya mwaka jana. We are not tourists. We have come... Sisi sio watalii. Tumekuja kuonesha kuwa Umoja wa Afrika unawajali, na sisi kama Waafrika wenzetu tumeathirika na tumeguswa na janga lililowakuta. Na tuko hapa kusema kuwa daima Mungu atakuwa nanyi, nanyi mnapaswa kuendelea kusimama katika imani kuwa mambo yatakuwa sawa. Mungu awasaidie, na tutaendelea kuishi na kufanya kazi pamoja kama Waafrika. Pamoja Afrika. So Mheshimiwa, we really want to thank you very much. Asante sana for facilitating. Tungependa kutoa shukrani zetu kwa kuwezesha ziara ya ujumbe wetu kufika hapa, to also be able to see with our own eyes, ili kuweza kujionea kwa macho yetu jinsi serikali na wananchi wa Tanzania wanavyofanya kila liwezekanalo kuhakikisha Watanzania wenzao wake kuwaume walioathiriwa na maporomoko ya tope yaliyotokea mwaka jana. Hivyo tunashukuru sana na tunawatakia kila la heri na utukufu wa Mungu uwe kwa familia zote zilizoathirika. Na tunaombea kwa Mungu awape mwanga mpya bila mlima Hanang kuporomoka tena. Mount Hanan coming down in a torrent. So asante sana. Aidha, ujumbe umetoa msaada kwa ajili ya kusaidia juhudi za serikali ya Tanzania katika kurejesha hali ya kawaida kwa wakazi wa wilaya hiyo, ambapo mkuu wa wilaya Hanang Alimishi Hazali ameushukuru ujumbe wa Umoja wa Afrika kwa msaada waliotoa. Na leo tumeona Umoja wa Afrika wamekuja Hanang mkoa wa Manyara. Hii yote ni kwa sababu yako Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri unaoifanya. Lakini pia tumeona hata majengo yetu haya, umetoa fedha nyingi zaidi ya bilioni 4 za miundombinu ya barabara, maji pamoja na majengo. Tunakushukuru sana. Lakini haitoshi, Umoja wa Afrika wameona na wenyewe waje wakusapoti kwa dola 200,000. Tunasema Mungu awabariki pale ambapo mmetoa. Ziara ya Umoja wa Afrika wilaya Hanang inatoa faraja na matumaini kwa waathirika maafa ya maporomoko ya tope, huku ikionyesha mshikamano wa kimataifa kwa jamii zilizoathirika, kama anavyothibitisha Innocent Kamili, mkazi wa Gendabi wilayani Hanang. Binafsi ni kati ya wale ambao tumepata haya mafuriko, mimi mmoja wapo aliyechukuliwa nyumba. Na katika hayo tulijikuta asubuhi tumeamka, sasa hiyo tu tumekimbia, basi tukajikuta sasa tuko upweke kwa sababu nyumba zimechukuliwa. Tukasema ni jinsi gani sasa, baada ya tukio kupita, tukasema ni jinsi gani sasa maisha yataendelea kama hatuna kitu hata mkononi, hatuna chakula wala lile. Lakini tunashukuru sana serikali yetu kwa ujumla
kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ametujali sana, ametuona, tuliona serikali ilihamia hapa, na kweli mpaka leo unaniona hivi sijatetereka kiafya, unaniona nakula vizuri, umetuletea chakula, tumekula na sasa hivi tuna matumaini, tumejengewa manyumba na bado tumeona hajatuacha, kwa sababu na leo tumeona amekuja balozi mtu mkubwa sana, amekuja kututembelea hapa tena leo hii. Tuliona kama vile tulijisahau kidogo, sasa tumeachwa labda kutembelewa, kumbe na bado sasa hivi serikali yetu bado inatukumbuka. Tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Rais wetu Samia Suluhu Hassan tunampenda sana. Serikali ya Tanzania imeendelea kushirikiana na wadau wa kimataifa kurejesha hali ya kawaida kwa wakazi wa maeneo yaliyoathirika, ambapo tayari ujenzi wa nyumba 109 zinazojengwa katika kitongoji cha Wareti zipo katika hatua za mwisho kabla ya kukabidhiwa kwa wale waliopoteza makazi kutokana na mafuriko hayo.